Umesikiaje hiyo house? Imekuwa poa babe. Yeah, hope next time utanipeleka tena. Ako kanyama ya kufurahisha. Nimefurahi sana, nime have fun. Sijai sikia hivyo siku ingine. La Green Lodge. Baby, papa. Unajua next time hatutaenda hivi. Next time tutaenda kwa room 1500. Chances are. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Maana na kwa mianga msana. Wewe unakwanga. Unajua alafu ya jamaa iliweza. Kabisa. Lakini kachumbari ulikula yote. Usiku hivyo. I swear baby, what nakupenda. Wewe ni kachumbari yangu. Nakupenda babe. Nakupenda. Unanipenda sana. Kunishinda. Nionyeshe. Oh, wonderful. Chances are. Nice. Sasa, home kwenyu, kuna barabara mahali gari naweza ingia? Kunayo. Mahali, sasa nasema, sasa ile chumi ya kuingia kwenyu, mahali maketi naweza pitia. Kunayo babe, it is kupewa siku asiko. Inaweza kila kitu. So gari yangu itaharibika. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Allah. I'm not going to be able to do this. Na pesa mimi namlipa. Hapo niko mimi nakuheshimu sana manze. Wewe si ndio mdosi wa bibi yangu? Nakuheshimu nguo zangu. Bro bana, unajua ni bibi yangu. Na watu wanakufulia tu nguo. Nono rundi no mna kuzingira chingwa rundi umwira honga. Sikuelewi bro. Una mrudi aje juu na rudi aje juu ya bibi yangu. Kuja juu yake. Abeleka kanjo kisasa kando kali. Nje na umerudia mara mbili. Mara mbili. Boss, mimi nakuheshimu manze. Sasa kwa wakati amekufulia nguo zikikauka, unampeleka out. Omwile njorie na unapeleka aje bibi yangu nje. Tumepatana akaniambia nimnunulie mhongo pale. Tukienda hivi akaniambia nimnunulie mgana wangu. Woi pole. Wao lileko. Pole. Sababu cha biendi kuendelea bibi viezi endelee hivyo. Wao lile viezi endelee hivyo. Aliniambia kuna dawa inaitwa mhombero. Sasa mukombera mnakuja na hapa kama uje nene mke wa huyu mlo mkaziweze mukombera. Sasa hiyo mukombero sandi alikuwa ananiambia. Sasa mukombero vitu gani bro bana? Venye inafanya kazi. Wewe mimi leza tu anakuletea mukombera. Kwani hata kufua nguo inamaanisha hizi nipeleka kwa duka ninunue mukombero kwa soko? My friend. Nyumbani. My friend. Engo. Allah. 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 Don't run. Don't run. Don't run. Don't run. Don't run.